Karibuni kwenye kipindi cha pili cha Logic cha Mixing na Mastering kwa lugha ya Kiswahili. Leo itakuwa ni mwendelezo wa kipindi cha wiki iliyopita ambacho kilikuwa kinahusu settings za mwanzo za kukuwezesha kufanya Logic iwe na muonekano wa kuwezesha kufanya kazi. Na leo itakuwa ni mwendelezo ambao nitaonesha jinsi gani utaweza kuanza project mpya ambayo labda ni mixing au mastering au recording au beat making au vile vile kuedit movies na vitu vingine. Kwa kwanza utakwenda kwenye menu kama umeshaifungua Logic, utaiclick button ya Logic ambayo itakuwezesha Logic kukuletea option kwenye menu bar. Baada ya kuiona Logic kwenye menu bar, utakwenda kwenye file, then utachagua new au utachagua new from template. Kuchagua new, shortcut yake itakuwa shift command n, au new from template itakuwa ni command n. Lakini mimi huwa napenda kutumia new from template kwa sababu inakupa option ya new ndani yake. Kwa hiyo kwenye templates kuna option ya new ambayo itakupa new project ambayo haina setup yoyote, ambayo wewe utaanza kutengeneza setup zako kuanzia mwanzo. Mfano, ngoja niingie kwenye hii setup ya new. Kiangalia katika hii setup, ukichagua hapa juu amekupa option mbalimbali, labda hapa kama unataka kupiga beat unachagua software instrument. Nikichagua kwenye hiyo itaniletea instrument ambayo haina effect yoyote, iko tu empty, ambayo mimi ndio nitaanza kuweka instrument hiyo hapo ambayo nataka kuitumia. Haya, tukiacha hiyo, tukienda pale pale kwenye menu bar, tukaenda kwenye file, tukaingia ile option ya pili ambayo ni new from template. Ngoja nionyeshe. Na kwenye file tunakwenda new from template. Tukienda new from template, tutakuta kuna vitu vingi ambavyo viko pale. Kuna hii empty project ambayo ndio hii ambayo tunaweza tukaipata kwenye hii option ya new. Alafu kuna factory templates ambazo ndio wamekupa setup mbalimbali ambazo umeshaziweka. Hapa tutakuta kuna hip hop, kuna electronics, kuna songwriter, kuna multitrack. Nitaanza kwa kuzipitia moja moja. Hii empty ni kama ile ambayo nimeshaiweka mwanzo. Hii hip hop nitaionyesha, electronic nitaionyesha, songwriter nitaionyesha na multitrack nitaionyesha. Lakini kabla ya kufika kokote, tunaweza tukaanzia kwenye saa nyingine. Wakati umeifungua Logic hapa kwenye detail tunaweza kukaa hivi. Kwa hiyo usibabaike sana, unaweza kwenda kwenye kaka kamshale hapa, unakabonyeza, unakaklik, inakuletea hizo options zote. Kwa hiyo haijalishi nimechagua project gani. Nikichagua hata hapa kwenye empty, nikienda hapa chini nitapewa uwezo wa kuchagua tempo kwa kutumia haka kamshale au kwa kutap tempo. Pia naweza nikapewa uwezo wa kuchagua key ambayo nataka kufanyia huo wimbo. Mfano labda D major au minor, ambayo baadaye itanisaidia kwenye project yangu, kwa kuwa kwenye Logic kuna loops mbalimbali ambazo ukichagua key, kama hapa nikichagua D wakati nafanya beat, zile loops zote zinakuwa zinaendana na key ambayo ninayo. Kwa hiyo iwe ya kinanda au iwe ya drums, inafuata key ambayo uko nayo. Ukienda kwenye time signature, hapa unachagua time signature ambayo yoyote unayotaka kuitumia. Mfano, unaweza kuchagua 4/4 ambayo ndo watu wengi wanatengeneza beat kwenye 4/4 au kufanya project kwenye 4/4, au unaweza kuchagua 3/4 ambazo kuna beat nyingi hata ambazo za South Africa, mara nyingi nimeshawahi kuona kuna watu wanatumia 3/4. Au mfano mzuri kwenye 3/4 ni wimbo wetu wa taifa, pia nao unatumia 3/4. Ukitoka hapo unakwenda kwenye input device hapa chini wametuonesha. Kwa kuwa mimi situmia audio interface kwa sasa, na rekodi tu moja moja kutoka kwenye laptop, hapa unaweza ukachagua
audio interface, au kwa Watanzania wengi wanafahamu kama sound card yako unayotumia, unaweza kuchagulia hapa. Labda kama ningekuwa natumia Alesis, ningechagua hapa Alesis kama input yangu, alafu ningeenda hapa kwenye output ningechagua tena hiyo ya Alesis kama output yangu. Hapa kwenye sample rate, sample rate ni somo kubwa kidogo ambalo Mungu akipenda naweza nikalipitia baadaye, ambalo naweza likawanufaisha wengi pia, kwa sababu mimi mwenyewe niko makini sana kwenye project zangu kuangalia kitu kama hiki kwenye sample rate. Sample rate ni ya muhimu sana kwenye production. Inakuwezesha kuchagua, kwa sababu kiufupi tu unaweza ukichagua 44.1 na mtu ambaye atafanyia 48.1 ni sawasawa, ni mara mbili yako, yani amechagua quality mara mbili yako. Yani hii ni it's a matter of quality tu, lakini pia nikija kuelezea baadaye nitakuonesha kwa jinsi gani na kunufaisha kwenye mixing na mastering. Kwa hiyo ni kila unavyozidi kuchagua, natakiwa tu uwe makini kwamba kila unavyozidi kuchagua faili zako zinakuwa kubwa. Kama wave hapa ukirekodi ilikuwa ni ina MB4, ukirekodia kwenye 48, ukitegua ukirekodia kwenye 88, hii itakuwa groove yake itakuwa ni mara mbili ukubwa zaidi ya hii. Mfano kama hapa ilikuwa MB4, hapa itakuwa MB8 kwa kitu hicho ambacho umekirekodi. Kifupi, tukienda kwenye frame rate, frame rate ni kwa wale wanaotengeneza movie, wanaotumia logic ku edit movies na kila kitu. Kwa hii ndio uwanja wao, wao wanajua zaidi, lakini hii frame rate inahusiana sana na mambo ya movies. Tukienda kwenye surround format, surround format inahusika na watu ambao wanafanya surrounding sound, ambazo kama ni movies au hata kama unafanya mixing kutumia surround, huu uwanja pia unakuhusu. Kwa baada ya kuonesha hiyo, naomba tuanze kupitia moja moja katika hizi templates ili muweze kuelewa maana yake nini. Mfano kama mimi nataka kutengeneza hip hop, nikiingia kwenye template ya hip hop itakuwa imeshaniletea setup zote. Kama mwanzo nilivyoonesha ilikuwa kwenye empty, ilikuwa hamna setup yote. Ngoja nionyeshe kwenye hip hop. Kwa hiyo baada ya kufunguka hapo kwenye hip hop utakutana na vitu kama hivi. Watakuwa wameshakuwekea drums kabisa, kama utaweza kuzitumia au utaweza kubadilisha ni wewe tu. Kwa hiyo ngoja ni play the drums msikie. Ni kama hivyo. Pia hapo wameshakuwekea hata bass. Ukiangalia unaliona hilo bass kabisa. Kwa hiyo na ukija kuangalia huku pembeni unakuta tayari wameshakuwekea setup kabisa. Sio kama mwanzo nilifungua ile empty nilikuta hamna setup. Kwa hiyo kila sehemu utakayoingia utakuta wameshakuwekea mid instrument, pia wamekuwekea na setup zake kabisa. Aya, tukiacha hiyo tukiingia kwenye ile ya pili. Kwenye electronics utakuta pia hata hapa ukienda utakuta hapa kwenye hip hop tempo wamekubadilisha, yani kila kitu wameshabadilisha. Ukaenda kwenye electronics pia wamekuletea tempo na kila kitu wameshabadilisha. Hivyo hapo wamekokea drums, wamekokea bass, electronics. Na huko wameweka, wameshakokea mid instrument. Wanaweka mpaka setup pia. Kwa hiyo zinakuwa tayari wameshaweka vitu ambavyo unaanza kufanya. Tukiacha hiyo tuende kwenye songwriter. Songwriter ni kama mtu ambaye wewe ni pianist au mtu ambaye anapiga gitaa, unaweza ukafanya compose kwa kutumia hiyo sehemu. Kwa hiyo unakuwa umeshaongea drums. Kwa hiyo kama una tunga kwa kutumia gitaa, unaweza ukapiga gitaa yako hapo ambayo tayari ameshakuwekea setup hapa. Kama una record gitaa, umeshakuwekea voko, umeshakuwekea setup za voko kabisa. Umeshakuwekea piano hapa, sema piano kama ni mpige piano. Okay, tukiacha hii
Tuende kwenye nyingine ya mwisho ni multitrack. Multitrack ni kama unafanya live recording. Live recording kama una record band au kama una hii pia sehemu ya multitrack unaweza kutumia kufanya hata mastering. Sababu nimekupa option ya tracks nyingi ambazo unaweza kaweka kaweka reference track, kaweka na track yako ambayo unaifanya mastering compare. Pia wamekuwekea master track hapa ambao unaweza kufanya automation. Kama unaweza kufanya, kama unajua automation maana yake nini? Kwa ni kama hivyo. Mwisho kabisa nilikuwa nataka kuonyesha kwenye hii empty project ambayo nitatengeneza project ya mfano ambayo nitaendelea kuwafundisha kwa kutumia hiyo project. Namaanisha nini? Namaanisha nini nikisema hivyo? Hii ndio itakuwa project ya mfano ambayo hapa nimeonyesha, nimeenda kwenye tempo, nimebadilisha, nimeweka tempo ambayo nitaifanyia setup. Nitaweka tempo 100. Wimbo hiyo beat, tuseme huo wimbo au hiyo beat nitaitengeneza kwa kutumia key G major. Alafu tutatumia 4/4 audio interface, tutatumia kama zilivyo sample it. Mimi nitatumia 48 kwa kuwa ndio sample rate ambayo mimi na kwangu ninaiona na naipenda. Hizi option mbili sitazitumia kwa sababu sizitumii. Kama hii surround situmii surround na wala frame rate sifanyi movies. Kwa hiyo nitaichagua kama hivyo.